Utakumbuka mlivyokuwa Chato, mheshimiwa alikuahidi zawadi. Zawadi hii imewasili Nairobi, Kenya jana. Hawa ni ndege tausi wazuri Afrika Mashariki. Hivyo kwa heshima na taadhima, naomba nichukue nafasi hii kukukabidhi rasmi zawadi hizi, tausi wanne, mee wawili na kee wawili, lakini sambamba na hiyo pia na ujumbe maalum kutoka kwa ndugu yako mheshimiwa Magufuli, naomba pia nikukabidhi mheshimiwa.